Kipi nicho kosea? Nataka kujua ulicho nikosea? Ndiyo. Hakuna ulicho nikosea. Sidi ya mimi kutaka wewe uondoke. Kwa nini? Uliza kwa nini? Nisha choka kuishi na wewe. Sasa mimi nitaenda wapi na hali hii? Utaenda wapi? Nilikutoa wapi? Si kwa wazazi wako? Tarudi kwa wazazi wako. Wazazi wako walitaja magharama ya fedha, haifikiri walikuwa wanahitaji zawadi kutoka kwako. Sasa hii ndio zawadi wapelekee. Na leo hii nahitaji uende Unaelewa? Walichokuwa wanahitaji wazazi wako ndio hicho. Kuhitaji gharama nyingi ya fedha pasipo kujua wanakutupa katika kisima cha mamba wakali. Mama tu kunitumia kwa sababu pesa zako. Ndio, na uwezo wa kupata mwanamke mzuri kushinda wewe. Pesa kwangu mimi naongea. Pole sana semeji. Kwani yapi leo kumta semeji? Semeji. Ni mazito mno alionikuta. Tuambie ukweli usitufiche. Nalaumu wazazi wangu kwa kunichagulia mwanaume. Ambaye sasa hivi. Kama unavyoniona hapa mimi ni mjamzito. Na pia ni mwasirika. Unasemaje? Pole sana shemeji. Pole shemeji. Kwani yote mwachie Mungu. Mwanzo sikuzani yote haya. Nimejiingiza kwenye chungu.
angali tamu na hiyo chai yetu. Kwa nini mimi? Thank you.
Shikamoo. Ah, jambo kijana. Jambo kwema. Kwema tu, habari za wewe? Ah, salama mzee wangu. Eh, karibu. Na mambo ya kazi. Eh bwana, tuko tuna andaa masaba tuna mambo. Mzima. Mimi mzima. Karibu sana. Ah, na mambo ya kazi kazi. Eh, kazi tunaendelea nazo dogo dogo. Kweli. Kweli. Sasa mzee wangu, mimi nipo humo katika mashamba na zinguka kutafuta kazi. Ah, wewe kijana unatokea hapa. Sio yako mgeni. Ni kweli mzee wangu, mimi ni mgeni hapa. Mimi ni mgeni katika kijiji hiki, lakini nakaa kwa ndugu yangu Tojo pale ndio nitafikia mimi. Ah, kwa Tojo huyu kijana? Eh. Okay, sawa. Eh. Basi kazi zipo. Na kazi za kupeka na kukatua, kazi zipo. Sasa mzee wangu, upande wa bei shilingi ngapi mzee wangu? Ah, bei kwangu mimi bei nzuri tu. Eh. Kwa bei kwa shughuli zote ndakupa shilingi 25,000. Sawa. Utafanya kazi mbili. Mm. Utakata majanta manyasi haya, mm, pia utakatua. 25,000. Eh. 25,000 nakupatia. Sawa mzee wangu, lakini hamna, ungeongeza japo hata kama 2,000 mzee wangu, nakuwa ungeongeza japo hata kama 2,000 tu. Sasa sikiliza kijana, mm, mimi ndakupa shilingi 30,000, lakini mm, sitaki uharibifu wa kula miogo. Ukitaka kula miogo, kuna sehemu nimeitenga hapa, mm, na uwe mwaminifu. Nataka uwe mwaminifu, mm, hela si kwangu, sio tatizo. Mm. Takupa ufanye kazi vizuri na uwe mwaminifu na usibebe miogo. Ukitaka kubeba miogo kwenda nyumbani, unatakiwa unaambie usibebe. Sawa mzee wangu, mimi siwezi kabeba miogo, na mimi kwenye uaminifu mzee wangu nikutoe shaka. Mimi ni mwaminifu na nitafanya kazi vizuri sana, tena sana. Sitaweza kubeba miogo niondoke nayo nyumbani mzee wangu. Nitashukuru sana mzee wangu. Nakushukuru sana mzee wangu. Sasa inabidi nikakuoneshe uelewe mipaka yako, usijevuka kwa maeneo mengine. Ah mzee wangu. Ah tena. Mereze bana mwenye yako baba ngumu asira mipeke siwezi nisije kumbuka bana usinitupe baba. Bwana Juma, karibu ndugu yangu. Karibu. Leo umechoka ndugu yangu. Pole na uchovu. Umechoka. Leo katika pita pita yangu bwana. Nimepata kazi. Hakuna chepesi kaka duniani. Kila kitu kigumu. Mbona? Lakini usiogope, kinachotakiwa nini? Ufikie lengo ambalo unalotaka litimie. Kazi gani? Nipata kazi ya kuchimbua jiwe pale. Kwa nani umepata kazi? Kuna mzee mmoja hivi. Musimusi mnene na kitambi kitambi. Ah! Huyo mzee cha upaa. Huyo ndio boss wa kijijichi sasa. Yaani ukisikia boss wa kijijichi ni yule. Umeelewa? Yaani kila mmoja anamwangalia yeye. Kila mmoja anamwangalia yeye. Hata ukifika kwake ukiangalia mazingira unasema yes, hapa kweli kwa mtu mwaneki. Mwene uzito. Hivi ndugu yangu. Kweli mimi ngumu tatania rafiki yangu. Siwezi kwa nini bro? Usiwezi kwa nini? Utaweza, ila mimi nataka nikutoe hofu. Usiogope. Sawa. Na kazi ngumu mshikaji wangu. Hadi mimi napiga kazi sasa. Hivi kwa mimi ngumu tatania kwa ile kwa mimi. Usiogope. Nashukuru sana rafiki yangu. Nashukuru sana. Wewe sina kujua walangu. Kitu kidogo na alishamlenda kazi ngumu iwezi. Mungu
kama napiga kazi. Nakutania wanangu. Haina noma wala ni. Yaani usiogope. Ubachera, ubachera o, ubachera, imechoka nao. Ubachera. Wadi wadi. Karibu mzee wangu. Ah, asante sana. Kwa nini uchukue kiti mzee wangu? Badai maukota ba. Uyo kijana yuko. Bana tojo. Bana dogo. Bana imeenda shambani kwa. Halo. Kijana umefanya kazi ya mnaye. Ulikuwa misukula au unuwe mwenyewe? Hapana mzee wangu ni shida tu. Kijana unachapa kazi nimefurahishwa sana kazi yako. Nimeona ni bora nije. Nije mwenyewe. Nikutafute nije mwenyewe. Mana kawaida, matakewa wewe uje kwangu, lakini mimi nimeona nije mwenyewe. Ndio mzee wangu. Ah, kijana, alibaki shilingi kiasi gani kile? 10,000 mzee. Aha. Kama 10,000. Ah, alo wewe bwana wewe. Yangu. Ya. Shukuru sana. Asante. Akija kijana huyo? Eh. Mama niomba msalimie. Haya mzee wangu. Lakini kijana kabla hujaondoka hebu nitafute. Wapea kazi nzuri sana. Huko vijana wengine walikuwa wanachimbulia ovyo ovyo huko wanaiba mioyo lakini wewe siku moja umefanya kazi mnai. Nitafute tunaweza tukafanya jambo zuri. Haya mzee wangu. Haya haya. Na mzee wangu niko pona pika pika. Mboga hapa ili nije nyumbani mzee wangu. Haya haya. Eh bwana nisamee sana mzee wangu. Nisame. Ba, kiwango. Jana kuna kijana nilimpeleka kule shamba. Kijana nilikuwa kule shamba, alikuja kuomba kibarua. Kijana yote kibaliana. Kibaliana kile kitu. Alikuwa sasa kwa nende kule shamba. Nimekuta bwana shamba amemaliza. Peke yake. Peke yake mpaka nilihisi kwamba amesukura. Kwa shamba bwana limekwisha. Nashukuru. Kiki mke wangu. Mimi leo kuna kitu kinanishinda kidogo. Kuna siku uliwahi kuniambia kwamba kuna mtu ameleta baba. Ndio. Lakini mpaka leo sipati kuniambi chochote kile jua ile barua. Vipi unaelewaje mwanzo? Ah, mimi sina la kutubiri kwa sababu. Kaleo leta pesa zake nyumbani kama kaleta. Sina nipanga kwa tatuaji. Nasubiri yao na lingine hapa. Kimeo. Hapana. Kiwango. Tuangalie. Hapa jana tu sasa hivi. Asije kuja huku kitumbo dushu. Hatutaelewana. Hata mimi mume wangu. Sasa mimi. Takunywa bia hizi. Mbili. Mbili. Afu, timu changu takiona. Amekuwa hayo. Unatakiwa uwe mkweli. Kina mama nyinyi huwa mnajuana. Mabinti nyinyi mnajuana, mnasemaga mama neno, badabu badabu mnajuana. Ame siju chochote bwana. Ula wewe uoge. Maneno mengi uyaache. Maneno maneno vipi sasa? Aha, sawa. Tu hapo na kuku cha boga. Eh, unjemshia. Ndio. Ya. Hapo kwenye ndoa kaisa. Sasa. Sasa umechoka kuoga. Ah, hapana. Maneno mengi. Demana au kupasa.
kula ugali wa mwogo asa mwanangu. Habari zenu? Safi bro, vipi? Salama. Asa ule pale upatana kitu. Majani ya maharage haya. Anasifa hii moja sio siri. Mimi nimezaliwa hapa kijijini, nimekulia hapa. Sijamuona yule msichana tukia hata siku hii moja. Wa hapa hapa akakulia. Sikufichi. Ila yule mwenzake yule. Ashawe kutoka kaenda mjini kufanya kazi. Anaenda mjini anafanya kazi, anarudi, anaenda mjini anafanya kazi, anarudi. Lakini naye yuko hapa hapa. Ila yule msichana kama umepata yule, umepata mwanamke. Alafu unamuona yule sijui nyama nini. Sio mkubwa yule. Kwa kawaida tu, umeona? Hapa mimi tutampata. Wose ukupe, niachie mimi. Sababu yani mimi na yani wewe kijijini unafujua. Umeona? Uwezo kufanya lolote bila kupeleka mshenga hapo, sasa ni nini? Kuna barua na mkaja. Hivyo vitu vyote vya kufuatilizia. Comment angalia kila kitu lazima pekee sawa. Umeona? Mimi nipo. Bwana jeje, mimi nipo. Jeje tu jina mkubwa. Wose ukupe, sio kwa siwazi yani kila kitu kitaenda sawa. Listen. Poa vipi? Fresh mzima. Mzima. Mambo ya mboga nini? Mboga. Samahani sana kwa kuchelewesha muda wako ya senta. Bila samahani. Yeye ni katika nini? Sasa kama mgeni, unahitaji jina langu. Wewe kutaka mimi sio mara kwa. First call kwa sababu ya mtoto. Kipindi nimetoka mdoni. Nakumbuka vizuri. Ya senta.
Salimie mama bwana. Bwana Jiji, yani ndugu yangu. Sijui nianzie wapi ndugu yangu. Kulikoni ndugu yangu, mbona furaha hivyo leo wewe? Ndugu yangu leo mimi nina furaha kubwa. Jamani. Bwana. Eh? Yani uwezi abidi ndugu yangu. Umeokota pesa? Bora ningekota pesa ndugu yangu. Sasa kulikoni? Panda ndugu yangu. Subiri. Hebu njoo nipe kwanza udambu idambu huo. Ah. Ehe Bwana Jiji. Yani ndugu yangu. Juma eh? Nieleze siri ya furaha yako leo. Unajiji una furaha. Una furaha yani kwamba kuna kitu kikubwa ulicho nacho wewe. Yani ndugu yangu. Eh. Kipindi natoka shamba mimi. Ndio. Nimekuta mtoto ya Sinta. Ya Sinta. Oh. Ah, huwezi amini ndugu yangu. Ah. Sasa ndugu yangu nimeshindwa kuvumilia. Moyo umeshindwa kuvumilia. Nimemchana rafiki yangu. Kwa hiyo umemwambia kinagaubaga kwamba bwana mimi ndo hivi na hivi nini? Sandugi yangu. Bwana nataka niue ndo wewe jiko langu, mimi ndio sufuria. Eh? Nimemwambia ndugu yangu kwamba mweza kuni kuelewa nini. Oh, ukitaka mimi uwe na mimi, inatakiwa ufanyeje? Ufike nyumbani, sio tunakaa hapa. Nikasema kwa mtoto mzuri kama wewe usijali mimi, eh? Tutakuja. Oh, haya. Sasa wewe ndugu yangu sasa wewe sasa uniangushe bwana. Wewe ujue wewe una haraka. Una haraka vitu kama hivi libidi niachie mimi ningemaliza kila kitu. Sema poa kwa sababu sio umejiongeza baridi. Pia na mimi mmenifanyia mtelemko kitonga. Mimi nikikutana naye tu bwana ndugu yangu anakumbushia namna gani? Sio hivyo sasa. Hakuna haribu. Sio kwa sababu pesa sasa mimi pale demu ile pale mwanamke yule pale. Sio kwamba wale wakuzugazuga. Yeye mtaka nimuone mwekende kocha msingi sasa hapo. Tunapangilia masuala tunafika vipi kwa mzazi wake? Sasa naambia nao bwana ana sawa. Hilo nalo sasa ndio neno. Ina maana kama shughuli ndio hilo ilobaki, si ndio? Sasa huko baba niachie mimi. Ni uzuri. Yaani Juma nakuahidi niachie mimi na hakuna kilitatu kitachoharibika hata hichi. Kimoja. Kwa sababu mimi mwenyewe mfumo wa kijijichi na ujua mwanzo mwisho. Ya ndugu yangu wakati namwambia moyo uti. Kikasema anikubali kweli huyu. Bila kuwa na rafiki yangu toje hapa. Hata nikubali lakini ah. Mkasaidia bwana, kanielewa njoo nyumbani. Jamani, jamani. Eh bwana, Mungu yupo bwana. Njoo anatoa kone mti wake upendao. Kwa sababu mimi mwenyewe umenikuta ndio naanda hadi kodi. Ah baba ngoja nende. Eh, una furaha mwanzo mwisho sana. Odi ndani. Karibu. Haya sana. Karibu karibu. Asante sana. Habari za hapa? Safi vipi yako? Njema tu kwema. Kwema za nyumbani. Nzuri, ajambo mzee? Ajambo. Nimemkuta si mzee. Yupo. Yupo. Haya sana. Karibu. Haya. Asante na shukrani Mungu. Naomba unisikie. Basi sasa. Na mgeni. Mzee Jopa. Vipi habari bwana? Safi bwana, habari yako? Tunamshukuru Mungu, shikamoo. Baba. Pole na majukumu. Ndio. Karibu sana. Asante. Karibu. Asante. Tukae kwanza. Eh. Aise. Karibu sana. Nashukuru. Karibu sana, karibu sana. Kwa kweli mzee, unajipenda. Chakula bora kama hichi. Hongera sana. Haya haya matunda haya. Ndio. Kazi yake ni kuendesha tu. Tumeyatengeneza sana. Kwa hiyo bila shaka tutakapoondoka tutaambia ambapo. Aniongezee. Ongezee. Nitashukuru. Usijali. Nitashukuru. Hapo tutakapo. Nashukuru. Mzee bwana umkumu nimekuja hapa. Eh? Hapa kuna barua hapa. Hii barua bwana ni ya posa. Eh? Soma mwenyewe uone. Hello. Yeah.
ndo yule ambaye wa nilimpa mshahara. Yule ukaniambia bwana ukijana na bidii ya kazi, mchapa kazi sana. Ndio huyo bwana kaniambia bwana mimi nataka mke, mke aliye bora. Nikamwambia familia ile utakuwa umepata mwanamke aliye bora. Kwa hiyo mzee naomba utusaidie bwana. Yule mchapa kazi alokweli kumbe Mungu. Mungu anaweza. Ni kweli. Sababu ukijana kwa mtamani sana. Bana, kwanza nikutumainisha. Sio pata. Na sasa yule kijana juhudi zake mimi nimeziona. Nimehakikisha mimi mwenyewe mtendaji wake wa kazi. Kwa hiyo kwa maana hiyo. Wewe baada ya siku tatu ndio nakupa maji. Asante. Naomba ujitahidi mzee. Usijali. Kweli. Yaani hapa ningekupa maji kwa sababu mgogoro ni kwenda mamako. Lakini bila shaka. Mamako lazima atakubali. Akikataa mimi ndio bwana. Mimi ninachokuomba ndugu yangu afanikiwe je swaje mlango. Wewe majibu bwana. Utayapata. Nashukuru. Na atakuwa mazuri. Yaani ninachoomba ni mzee kufanikiwa. Bwana. Halo. Kijana. Naomba ujitahidi bwana. Bwana karibu. Usiniangushe. Kiongo. Hapa nimeleta barua hapa. Napatana na hii hela. Hii barua ni ya posa ya binti ya sita. Unakumbuka kuna juzi kati hapa na kibarua nimempa kule shambani. Nini? Yule mkibarua anafanya, yani yule mkaka anafanya barua kwetu. Mimi sitaki. Tena sitaki kusikia kabisa. Unasemaje? Sitaki. Mimi ni mwanamume. Naamua nikiamua mimi ndo nimeamua mimi ni mwanamume nataka hivi kijana amoe binti yetu. Sawa, lakini mtoto umemza peke yako? Mimi kama mamake niliomza na wewe najua babake lakini sitaki amuoe. Umepata kichwani. Nafumba kufumbua, toka. Sawa, naondoka lakini mwanangu mimi haolewi. Ataolewa, mimi ndio baba. Sitaki. Vipi dada? Mbona jioni yote? Kulikoni? Leo kupo nyumbani mdogo wangu madogo. Nini? Mwanao Yasinta. Yasinta kafanyaje? Ana mchumba. Ana mchumba? Unajui? Dada ni kwa sijui. Na mitano amejua wewe mdogo wangu sijui na. Mbea wewe. Dada, majirani watanikoma. Mwanangu anaolewa. Haya niambie mchumba yenyewe nani? Mchumba mwenyewe ukimjua. Hana mbele wala nyuma. Ni mkibarua tu. Yule mkibarua wenu? Dada, nitafanyaje mdogo wangu? Mwanao kakosa nini mpaka ukampe mkibarua mwoni? Mimi sikubaliani na lolote lile. Yaani vovote vile takukukua babake kakubali, asikubali. Sikubali ule mtoto amuoe mwanangu. Hata na hiyo dadangu nakubaliana naye. Ndio hivyo hivyo na ndio maana nimekuja uniposhauri. Dada, mimi ushauri wangu. Yaani bora mwanao mwambie hakatai. Kwa kukataa mimi kumwambia mtoto akatae sio rahisi. Wewe utalizika mwanao wale anamfanya milaba huko. Sijakubali. Nina mkwe yangu mwingine huko. Mtawa pili mdogo wangu. Ndio mkwe nao mjua mimi. Acha huyo aliyokukibarua huyo babake sio kwa mume. Labda wewe amwite babake ndio mkwe lakini sio mimi. Una mchumba pesi. Kidogo anacho. Vitena sana. Dada basi usijali huyo ndio wakubili naye lakini huyo mlima milaba huyo mfanya milaba mpaka kula kwake mpaka milaba. Dadangu achana naye. Na shida. Mimi subiria shemeji yako akijani tamwambia maneno yangu. Mwenye atakubali. Yupo hapa. Mamdogo mimi nimeleta hela hii hapa ya mchezo. Ya mchezo? Sawa. Alafu mama kasema mkusanyie wiki hii ana shida nazo. Hata asijali. Hapa ndio limefika kwa kijumbe. Ila umwambie mama yako. Hela za watu hizi ninazompa. Baadaye asije akanisumbua mie ikawa matatizo na watu wengine. Sawa. Asa mamdogo. Mhm. Mimi acha niende. Afu mwanangu, nimeambiwa una mchumba kweli? Ndiyo. Umempenda kabisa? Ndiyo nampenda. Huyo mchumba mwenyewe, mamako kaniambia hana mbele wala nyuma. Tena mfanya miraba. Alolima mraba kwenu. Alafu ukasema kabisa ndiyo nimempenda. Na mdogo, mimi nampenda Juma. Wewe Yasinta. Ukampende mlima miraba wewe. Anakupeleka wapi wewe? Anakusaidia nini? Sasa badala ya wewe uwasaidie wazazi wako, sasa wazazi wako wanakusaidia nini?
Hivi kweli wewe una akili timamu ya sita? Eh? Unajua lazi ya mama wewe? Ukipata yani lazi ya mama mbaya kuliko ni ya kwangu mimi mamako mdogo. Hivi unamsikiliza vizuri mamako anavyoongea? Yasinta, nisikilize maneno yangu ninaongea. Kuna mchumba huko kijiji cha pili anaitwa Magome mwanangu. Ana pesa, unajua ana hela. Kwanza wewe mwenyewe tu ukimuona mwanangu kwa mwili huu uliokuwa nao, umbo lako hilo linaongezeka mara tatu. Hizo pesa ni zake. Mimi nataka mapenzi ya kweli. Yuma ndo kila kitu kwangu. Wala sina kwa shepu hiyo uliokuwa nayo hiyo. Utafubaa, utachukiza. Yani utakuwa kama mimi mamako, tena afadhali ya mimi mamako. Watu watasema ndo mwili wangu. Hasa wewe ukipungua utakuwaje? Ha? Mtoto gani usiosikiliza wazazi wako wewe? Unakosa nini kwa babako na mamako? Mpaka leo wewe umng'ang'ania huyo mlima miraba, kula kwenu mpaka miraba. Ukikosa kwenye nyumba za watu, unatafuta matatizo. Mimi nampenda, mimi nampenda. Unampenda mlima miraba wewe? Wewe sita wewe. Hapa dadangu ndo kapata shot kabisa. Yani toto ambao alikusikiliza utaliona fefe. Mimi nampenda, nampenda. Hivi mama na mamdogo wana nia gani na mimi? Kunitafutia mume ambaye sio sahihi kwangu. Kwa nini? Naomba nionyeshe njia iliyo sahihi. Kwa nini nateseka hivi? Kwa nini namwacha Juma? Hapana. Nitafanya chochote nitakachoweza. Kimekuta kipi tena? Mbona ntisha? Yaani mamangu hataki niolewe na yule mwanaume. Kwa nini? Akati Juma mwenyewe, yaani mwanaume mzuri hapa kijijini hata sijaona. Ni mazibarua mgonga mgwe. Yaani kafuku hana tatizo. Amenitafutia mwanaume kijiji cha pili. Kitu kwa kuwa ana pesa. Lakini Asinta, kumbuka mamangu ana nafasi katika maisha yako. Hata kama zuri. Mamangu hana nafasi kunichagulia mimi huko kunioa. Nampenda Juma. Sasa umeamuaje? Sio. Wewe nimekuja unipe ushauri. Kwa nini? Asante rafiki yangu. Mimi nakushauri bora uende kwa Juma, mkaongee vizuri. Hata ikiwezekana mtoroke. Kweli? Eh, maana yeye nimekushauri kwa sababu mimi nakupenda. Sipendi uteseke. Yaani katika siku zote leo ndio umenipa ushauri. Ni mzuri, unajua mzuri. Sasa mimi naenda sasa hivi. Sam, poa. Ai.
kumbe zamani ndimaguso mwa skulu. Tatizo. Mtoto yetu ni mwana. Yasita. Kuna nini kwani? Bwana Toyo. Kama unaona. Anakuja analia. Ni mwezi mwelewe kabisa. Toyo. Mamangu ameataki niolewe na Juma. Yasita, hilo sio tatizo. Alafu mtaondokaje saa hizi afu usiku? Alafu vile vile, chukulia wewe mgeni. Mnatoroka mnaenda wapi? Alafu muondoke bila ridhaa ya wazazi. Au mtu kwa na manufaa katika ndoa hiyo? Juma, sikiliza. Msindikize nyumbani arudi akalale. Yasita, hili tatizo litaisha, hilo sio tatizo. Sawa. Chelewa lakini tunashukuru Mungu tumefika. Sasa kwanza huu mkate kwa ajili ya shemeji yangu. Kesho asubuhi atakunywa chai. Shemeji? Shemeji? Haya njoo mara moja. Nao hii zawadi wameletea wageni wetu hapa. Habari zenu? Salama, habari yako? Mama afuna bana salia maji ya kunywa. Nafikiri lakini mambo safi. Mambo safi. Fanya sana.
swala. Sisi hapa. Sisi. Mzongo ndo akishaka. Sisi kumzipa. Sawa. Sisi kumzipa. Mike bwana. Sina kitu ambacho ninakishukuru sana tusaidie. Ana mengi sana kumshukuru lakini ngoja kwanza hili. Shemeji unaona? Kutuletea mkate yake una sumu? Ndio mume wangu. Mume wako ni mkafa. Huyu ana maana gani huyu? Muuaji, mami muuaji. Kwa nini sasa? Ndio maana shemeji mimi nakwambiaga huyu sio mwanaume siku zote. Nataka kumuua mwanetu. Sasa kapunya mkono wangu. Wewe mwenyewe unajua toje baba. Naomba unisamehe baba, mimi sikafanya ujinga kama huyu. Hapana. Kwanza leo usitaki amuoe mwanangu. Hapana. Nikoniko bado nikamnifunga nyinyi. Mungu wako mkubwa unaski. Senta, napenda mkate mwenyewe. Naomba mnihakikishe kama ni kweli nimeweka sumu katika mkate huu. Na kama kweli nimeweka sumu, utaona mimi nakufa hapa hapa mbele ya macho yenu mnaona. Baba chao. Jumana ni amini sana. Tonyo. Nasikia. Mimi ni rafiki potoka rafiki yangu. Ya sita. Yani, anasema kwamba mkatoni mmwekea nini sumu hivi ya shemeji. Kwa hiyo inaingia akini kwamba mimi naweza kumwekea Yasinta mkate sumu mimi. Sikiza shemeji mikati. Sawa. Wewe usipani hivyo. Wewe tafuta muda umfuate Yasinta umwena. Yaani mimi tena nipate muda kuongea na Yasinta. Ah, hilo kwa kweli. Abada mimi siwezi kuongea na Yasinta tena, sio nikamweka chini sio Yasinta. Sijui nini nianze tena kuji. Mimi siwezi. Mimi nawezo kwa sababu sasa naona kwangu mimi naona kama mkosi. Mimi nawezo shemeji. Mimi nimwacha ndio na maisha yake na mimi naendelea na maisha yangu. Ila ambacho kitataka mimi kufanya. Hata jeshi linapindua nje. Mungu anakupa kinachostahili, sio unachotaka. Zoe, mira kani pindua meza. Kupindua meza? Shemeji, tutaongea.
Kumuona Juma baba. Tatizo nini? Wakati mambo haya yashatushafahamu. Tatizo nini? Si unajua toka ale ule mkate. Sijamuona mpaka leo. Na sijui anaendeleaje. Kwa nini usiende kesho au ungemtafuta rafiki yako mwende wote? Si unajua hata nyinyi kina mama kisaikolojia wewe huko vizuri. Unatakiwa kuanzisha kichwa iko mwanangu. Hamna baba, acha tu niende. Mimi peke yako bwana hapa. Kwenda peke yako. Acha tu. Mimi nikupeleke kwa sababu japokuwa naenda safari zangu wangu peleke ili nihakikishe kwamba unaenda unarudi katika leo salama. Twende mwanangu. Sawa baba. Sawa peke. Ah, mzee cha ufaa. Ah. Shikamo nao baba. Salama, vipi habari? Safi, basi tutaona. Tunashukuru Mungu. Nasita vipi? Safi mama. Safi kwema. Kwema. Ndio. Kwa mguu kwa kwenu. Ndio. Ehe, unajua kuna mambo yalijitokeza hivi karibuni. Tumesema tuje tumuone yule kijana. Hali yake ikoje? Ilikuwa kijana wangu alikuwa nimekutana hapo nyuma alikuwa anakuja yeye kama yeye. Kimaona ni vyema tuje kumuona wote kwa sababu mimi pia ni mzazi. Yule kijana bwana jana. Ameona hayupo nyumbani. Toni. Ameenda wapi? Kwa kweli sijui alipoelekea. Lakini akaniachia barua moja hapo. Au no, sifungue. Ninaomba hii barua isifunguliwe na watu wawili hata mmoja. Isipokuwa akasema tu awepo baba, mama, mama mdogo na Yasinta. Ndipo ufunguliwe barua. Hicho tu. Sijikuwa nyinyi mtegezea na mabomu yakaya kwa mama mtukusanya ukoo. Pote. Unajua mambo yalitokeza katika familia? Hapana. Eh, hata kama anajua kuna uzito ambao ulijitokeza kwa binadamu. Lakini hata siku moja hawezi kuweka kitu kama hicho. Yaani ni barua kama hiyo. Ko Yasinta, ewe kipenzi cha roho yangu, na mzee Chaupa, mzee wangu, pamoja na mama Bichapuka, samahani wazee wangu na wote mnaosoma na kusikiza barua hii, naombeni nisamehe kwa yote yaliyotokea. Na sikujua haya yote yatatokea. Siku zote huwezi kulazimisha usiku wa kiza kinene wenye vilio vya ndege na wanyama wenye kutisha mno na kugeuza kuwa mchana. Tena wajua kali
kwa kutumia mienge ambayo haina mafuta. Yasinta ni binti mwenye mapenzi ya dhati. Ila sijajua nini hasa kimemkuta. Nimempenda na kumuona na sifa zote za kuwa mke wangu. Ila nasikitika kusema kuwa siwezi kulazimisha ukweli kuwa uongo. Tena siwezi kumlazimisha Yasinta nipende mimi. Kiukweli nashukuru. Na washukuru wazazi wangu toka mwanzo mpaka hapa tulipofikia. Sina budi kusema asanteni sana. Naona Mungu hakunijalia kumuoa Yasinta awe mke wangu wa ndoa. Naona mimi na Yasinta safari yetu ishie hapa. Naona bora iwe hivyo. Ila naomba niwaambie ukweli kwamba mimi sio Juma kama vile mnavyozani. Jina langu naitwa Mohamed Wandiba. Natokea kijiji cha Mbelani. Ndiye mtoto wa pekee wa mzee Wandiba, tajiri wa eneo lile. Wandiba? Ina maana ni mtoto ndio anayotangazwa kwenye TV alikuja hapa. Dada huyo mwingi mwanamke kitu kama hicho. Haiwezekani, inawezekana ndio yeye labda. Ukiachana na elimu alenipa mzee wangu. Nimesomea mafunzo mbalimbali. Na nikiwa na elimu ya daktari. Pia ndo mmiliki wa mabasi yanayoandikwa Mdigwa Safaris. Na ndo mmiliki wa jengo maarufu mjini Morogoro linaloitwa Mahamba Plaza. Nimekuja hapa kwa ajili ya kutafuta mke mwema. Najua mtajiuliza sana kwa nini nimekuja kutafuta mchumba huku kijijini. Na utumia njia hii ya kuwa kibarua kwa lengo la kumpata mke mwema. Maana wengi kwa sasa wanataka mtu mwenye pesa, maarufu, kwa lengo la kuvuna pesa na si mapenzi ya kweli. Na wazo la kuja huku nimelipata kwa rafiki zangu wa karibu. Jamaa zangu Ada Tojo pamoja na Mr. Upepo walinishauri nije huku nitafute mchumba na nimuone Tojo ambaye ni mfanyakazi wa babangu wa muda mrefu sana. Hata Tojo mfanyakazi wao? Ndio tunayosikia sasa hivi. Oh, vipi mwanangu? Alili vipi? Safi jamaa, kaelewa sisi ni ayupo hapa. Yana na mambo mengi ndugu yangu. Angalia. Jana na mwisho lakini. Ndio hivyo kijana mwenzetu, ikiwezekana simu ndio tumuelekeze bwana. Simuache. Yaani kumekucha asubuhi tu ayupo hapa. Ndio hivyo bwana, hela hela labda tunamchukua. Sijua mazingira yake. Oh bwana. Oni. Ah, nasikia. Mshua nini huyo? Ya nini wanao? Yeme mzee kama kuhuda. Kwa kuhuda, nende mzee? Ti mzee alazimisha nini? Nyehoi. Oye. Obisho na watia nani? Afu sikiza wabili. Sisi tulivu hapa tupu watake. Ya. Yeo kuhuwa. Sisi wanyo tatuwa mazimudari yanda. Tusha tuwa siku wabata wapi uko. He? Kisa leo kuhuwa foe. Mwanamke na mjua siku zote. Sisi tunakutegemea tunavimba midude yote hivi cheni misilifa.
Utamua nani? Hapo sasa. Hivi Magombe? We. Au kikini mchepe cha jiu pale. Wapi? Baba, bila kushauri. Mimi siyo we. Na sito yoko wanake hapa wa mgini. Waje kunisumbua sumbua wini. Wanangu mimi napenda kwanza nikae free. Mnaweza free boat wanangu. Popote tunafanyaje? Tunatimba tunaingia. Sasa mzee tio, ungwana anatakiwa wewe uoe kwa sababu unaangalia mali zile, unaona unazichezea tukiwa na mwanamke, utakuwa unamiliki mali vizuri utaziendesha. Usioe. Kama unataka kuoa kweli, tundu kaoe kijijini. Nimeshuhudia kuna mtu kaoa kijijini, ndio yake mpaka ni tamani. Huyu nani wanamuita huyu bosi wapo mjini hapo? Eh, Kibacho. Kumbe unajua? Kibacho kaoa kijijini. Au unasemaje mimi hapo? Wanangu na nyinyi bwana. Sasa mimi kwa mjini kijijini kwa mimi ndo kwanzaje sasa. Ah, Kibacho. Yeye kaoa kijijini mpaka leo hajasumbuliwa. Nikiwa kikatulia. Ah, hii midude, hii sasa swala moja. Hii midude huyu Nyamwezi. Sumuzea. Kule ukifika na kuomba usiende hivi. Mimi Kibacho nilimueleza kila kitu andili mimi. Akanielekeza kwamba alienda kama mtu wa kawaida, muomba vibarua, muomba kazi. Unamtafuta mwanamke, unamuelekeza kupitia wewe uzoefu wako mwanamke unavyomuelekeza akakupenda kupitia ulivyo. Wewe mzuri. Utamposa mtu akije kijijini, ukimpata ndio unajua kufanya surprise kwamba kumbe una maisha mazuri. Wewe mchafu. So mchafu wewe una kawaida tu. Yaani kikuona unajua mwanamke ukimtongoza akikupenda. Ukienda hivi, uwezi kujua kukupendea nini. Ila ukienda ulivyo kija kumpata mwanamke maua umepata kweli. Jaribu kama tulivyokuelekeza. Unasemaje ndugu yangu? Wewe lakini ukifika kule piga kazi yoyote. Uli mahindi, palia mahindi, kujua matofali, sijui kufanyaje miwa, wewe piga kazi, usichague kazi. Mwanamke hapo utapata. Lakini ukienda kibishobisho kama wewe jinsi ulivyo, utajua. Umeona mazingira umefurahi nayo. Ehe. Ndio maana nimeshaikupa sifa na baba. Kwa wewe ni mchapakazi mzuri sana. Tena mchapakazi mzuri sana ndugu yangu. Baba amekupa sifa wewe. Mzee wa Ndiba ananijua vizuri kwa sababu mzee tangu anatoka Dubai mzee wa Ndiba kaja na magari yake haya mawili mabovu bovu ndio tukaanzisha mdigo wa safari. Mimi ndio mkatisha tiketi. Pale mlangoni yani pale, si ndio? Mimi ndio nakatisha tiketi. Taita mimi. Paka leo mzee wa Ndiba yuko vile baba. Jamu. Mimi ndo maana mzee wako hajakosea akajua kabisa. Huyu mwanangu Muhammad anavyokwenda kwa bwana Tojo hakosiki. Kapweni. Ndio maana. Mmoja. Sasa ndio.
Usiogope. Wanaona mwanangu usije ukashikwa. Wewe usiogope. Umeelewa? Umefika yani kwa Mahadoni. Wewe na Mohamed. Ila nini? Ngoja nikufanye. Nafikiri kijiji uko nacho. Katika kijiji chetu hichi hapa. Najua umekutana na watu wengi sana. Walevi. Ndio, walevi wa bange, wa gongo. Kila design sasa tunaheshimu zako paka na machizi. Ila siri ya mafanikio ya kijiji. Kila mmoja mchukue bisi. Ndio ningeomba ina shida. Sawa, hilo halina tatizo. Tunaheshimu hata kama na chizi yawe. Mimi naheshimesha yoyote ndugu yangu. Na kuanzia leo na kufuta ile jina la Mohamed kwa sababu kina Mohamed wengi. Nitakuita Juma. Juma. Nimepokea. Wana JJ? Eh, hii nimepokea. Sema nini? Pia jitahidi kitu kimoja. Usalabu wako si ndio? Usalabu wako usishie tu yani ukipita hivi adwe. Yaani hata kama ukipata kazi, onyesha bidii. Umeona? Onyesha bidii ya kazi kwamba uonekane wewe ni kijana ambaye mchapa kazi. Au sio ndugu yangu? Hapo nakosea. Sasa kwenye kazi hapo. Sasa nataka nikakulishe ugali mmoja leo. Twende ugali wa mogo, chef. Mina kujua wewe yako. Mboga 7. Mboga 14. Kwa hiyo kesho asubuhi tena kiwezekana mimi nitakuacha nani umelala. Mimi natangulia shamba nikienda nafanya mimi ile kazi. Napiga napiga napiga. Napiga kisawa sawa baba. Mimi ni yangu kwamba utimize lengo. Wewe sina kujua wangu. Kitu kidogo dalisha blender kazi ngumu ile. Nakutania wanada na nakuwa yani usiogope mama jamani tumepiga tiki sokola hela ah jamani habari za hapa Jacinta vipi kwema kwema hivi tojo yuko tu Mohamed wa Ndiba ah ushamjua yule ni Mohamed wa Ndiba mmeshasoma ushajua kila kitu yule ni Mohamed wa Ndiba ila ni kweli nimeamini kupenda ni mchezo mchafu lakini kupendwa ni bahati umechezea bahati lakini msiwachoshe na wakaribisha kwa ndoa bwana Mohamed wa Ndiba kapata jiko anaoa karibuni sana anamoa nani ah anamoa Zuena binti Jafali Zuena unajua ukikosa bara utaenda kupata visiwani kwa hiyo nawakaribisha sana jamani karibuni piga fuko la hela teke kwa nini hiyo kawaida kwa binadamu oh shajele huyu anaitwa Mohamed bin Wandiba Mohamed bin Wandiba na kaka hapo yasema si ni watoto wa mzee Jafari dadangu anaitwa Zuena binti Jafari Zuena binti Jafari yeah sasa hapa ni unaisi kwa wakati mwafaka kwa shendo pata mtoto kwa na shendo pata mtoto nani mtoto kuna mtoto na ndoa na ndoa basi heli nafikiri tunyanyuke. Haya. Mohamed bin Wandiba umekubali kumooa binti yangu Zuena binti Jafari kwa mahali ya shilingi milioni 1 na umetoa zote. Sema naam nimekubali kumoa binti yako. Naam nimekubali. Kumoa binti yako, kumoa binti yako. Zuena binti Jafari, Zuena binti Jafari kwa mahali ya shilingi milioni 1. Kwa mahali ya shilingi milioni 1 nimetoa zote, nimetoa zote. Naam nimekubali. Naam nimekubali. Mohamed bin Wandiba. Naweka. Umekubali kumoa binti yangu. Zuena binti Jafari kwa mahali ya shilingi milioni 1 na umetoa zote. Sema naam nimekubali kumoa binti yako. Naam nimekubali. Kumoa binti yako, kumoa binti yako. Zuena binti Jafari, Zuena binti Jafari kwa mahali ya shilingi milioni 1. Kwa mahali ya shilingi milioni 1
nimetoa zote, nimetoa zote, naam nimekubali, naam nimekubali. Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam al-Fatiha. Naona mwanangu jinsi alivyo, nywele zake za kiasili, kucha zake za kiasili na rangi yake ya kiasili. Kwa hiyo naomba akija na nywele ambazo za kizungu na kucha za kizungu si mwanangu. Sawa baba? Sawa. Mwanangu swala tano unataka swali kama ulivyomkuta. Sawa baba? Sawa. Safari njema. Mungu akubariki. Ni mwanangu. Alipomtoa nguzo wenu. Kuna service wa kwangu. Kwa kwangu wewe. Mwende salama. Barikiwe. Kakae na amani. Sasa mimi ndio naenda kushambele kabisa. Sasa mimi na kwa sababu Salma ya Allah ya Allah ya Allah ya Rabbi ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah wajali
mpumbavu. Yani kijiji chote kinamfahamu yeye. Tunaifahamu tabia ya Magone. Hey, jamaa yani kazi yake chukua anaacha. Oa acha. Oa acha. Kwa sababu ya visenti vake vile vile. Ndio shemeji. Ndio ushauri wangu. Nilikuwa tunaomba turudi kwa Magone. Ili akurudishe nyumbani. Bali ushauri. Ushauri shemeji mzuri sana. Kwani ukienda peke yako, uwezi ukapokelewa. Kwani amenifukuza kama mbwa. Fuate Magome. Sipezi. Sawa shemeji, tunajua. Kwa maana alikuja kukuchukua yeye, uwezi kurudi peke yako shemeji. Wazazi wako. Mama, unitajia gharama nyingi sana za mali yangu. Na nilitoa, lengo langu ni kumtumia mwanao. Nimeshamtumia kiasi cha pesa zangu, nimemaliza. Na zawadi niliyomwachia mwanao, mimba hiyo hapo. Nani akakwambia mtoto anarudisha na tumbo ndani? Mkupa mzima. Leo unatuletea na tumbo hapa. Sikia. Wakati nakuja kumfuata mwanao, ulikuwa na maneno matamu kwa ajili ya fedha ambazo nilizokuwa nakupatia. Sasa hivi unaona mimba, nataka niangalie. Kuna mzazi anayekea msusa mwanae kisa mimba. Nyamaza mwanangu, nyamaza. Acha nilie. Acha nilie mama. Uni nakupa zaidi. Naniuma. Mwana mali aniozesha ni mwasirika. Mwasirika? Unasikia mama? Yote ni kwa ajili ya tamaa zako wewe. Umempata yule mwanamume, si umemkubeba na pesa zake kwa kuwa na kitabu kama mimi mume wako. Basi umeona ufaulishe. Sasa umeona madhara yalitokeza kwa mtu, kwa hiyo mwanamume uliomsendea mwenye pesa. Umeona pesa zinavyopoteza. Umeona? Wa. Sasa sikiliza. Kwa kipindi hiki mtoto ana matatizo. Hayuko vizuri. Tafadhali unatakiwa umpe wewe uwe naye jirani. Sawa? Sawa. Umeelewa? Sasa ole wako sitekeze. Panga makofi au na wewe unarudi kwenu.